ni kweli kama ambavyo taarifa chama tumetoa jana kwamba kamati kuu pamoja na mambo mengine imepokea taarifa ya mienendo ya viongozi wake na wanachama wake watatu, ndugu Jerry Sla, mbunge wa Ukonga, ndugu Josephat Gwajima, mbunge wa Kawe, na ndugu Humphrey Polepole, mbunge wa kuteuliwa nafasi za Mheshimiwa Rais, juu ya dosari na mienendo yao. Wataitwa kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, sababu ndiyo taarifa ambayo tulitoa jana kwamba baada ya kamati kuu kusikiliza, sasa wataitwa mbele ya kamati kuu kwa ajili ya kusikilizwa kwa siku ambayo vikao vitapangwa. Sasa vikao baada ya kupangwa na wao kujulishwa, jana kikao cha kamati kuu kimekutana, kimetoa hayo maelekezo. Hatua inayofuata sasa ni kupanga vikao na kuwajulisha wahusika ili waweze kufika kwenye vikao. Na nadhani kuna kipindi niliwahi kuambia kwamba chama kimepokea taarifa kamati ya maadili ya bunge. Tulikutana pale White House, nikawaambia kwamba chama kimepokea taarifa ya kamati ya maadili ya bunge na chama kitafanyia kazi. Sasa ndio tuko kufanyia kazi kwa kuzingatia hizo nilichosema, kanuni, taratibu na katiba yetu. Kwa hiyo muda gani wataitwa? Wakati wowote kutoka sasa, mara baada ya taratibu kukamilika za kujulishwa na vikao vikapangwa, basi na wao wataitwa ili kusudi kuwapa haki yao ya kimsingi na ya kikatiba. Ili uweze kushughulika na tuhuma hizo, lazima utoe haki. Haki moja ni kusikilizwa. Kwa hiyo na wao wameitwa kwenye vikao vinavyohusika kikatiba ili kuja kusikilizwa. Na huko ndiko ambako sasa wataelezwa juu ya kile ambacho pengine kimeonekana. Basi hekima ya vikao na mambo mengine hayo yatakuwa ni ya kwenye vikao. Lakini nikiri kwamba kweli wameitwa, na muda utakapofika watajulishwa rasmi baada ya vikao vitakapopangwa kwa mujibu wa katiba.